Jina langu naitwa Neemea Didas, ni meneja masoko wa Helvetic Solar Contractors. Na kwa sasa tunadili na umeme wa jua. Kwa sasa tuna bidhaa yetu ambayo ni solar generator, inatumia umeme wa jua tu, haihitaji gharama za uendeshaji. Ina balbu 4 na ina cable za kuchaji simu mbalimbali. Pia tuna solar generators ya balbu 2. Ina balbu 2 za mita 8 kila moja na pia ina cables za kuchaji simu. Umeme wetu unaweza ukanunuliwa na raia yoyote mwenye kipato cha chini wa Tanzania. Sana sana bidhaa hizi tumemlenga wale ambao wanaishi mikoani na wale ambao wana kipato cha chini. Zinaweza zikatumika mashuleni kwa wanafunzi kusomea, zinaweza zikatumika na wakulima, zinaweza zikatumika na watu mbalimbali hata wakiwa porini, na pia hazihitaji ufundi wa kuzifunga. Zinatumia tu umeme wa jua. Kubwa inauzwa shilingi, inapatikana kwa shilingi 300,000 tu, 200,000 tu, na ndogo inapatikana kwa shilingi 100,000. Na pia tuna